Ndugu yangu vipi? Ina maana ukijui? Sijui nini, kwani tatizo nini? Hivi wewe mwanamke, wewe mwanamke wa aina gani wewe? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Ah, mambo yangu mimi yanakuhusu nini? Sasa nimefanya nini mpaka unanimwambia? Umenifanya nini na maana unachokifanya ukijui? Wewe kutoka hapa kuna kumwambia nini bwanangu? Anakuhusu. Ni wa kwako. Unamtaka? Simtaki, wewe nimemwambia ukweli. Kwa taarifa yako, ni ukweli ambao unafanya. Unataka anataka sampuli kama hizi. Lakini bibi acha umalaya umezidi. Makubwa madogo yana wenyewe kisoro kunyu kama wewe, usipomjua chumbani wala pala ndani kutwa kiguu na nje kwenda kupata wachumba za watu bibi. Acha malaya shoga. Bibi samani sijaolewa yule bwana tuna hivi karibuni ataniweka ndani upo. Kapate yako sifate ya wenzako babu sawa eh? Hayakuhusu mengine naomba yaache kama yale. Mana mtu yenyewe mtu ya kutoka toka huyu. Oya, Shosti! Eh, gani? Bwana, umezidi kujifungia ndani kama utumbo wa kuku bwana. Hebu toka bwana. Niangalie bwana. Umekaa kivipi mama? Karibu shoga yangu. Asante, nawe na shoga yangu umezidi. Unajifungia ndani tu kutwa ndani tu uone jua kali hili. Hizo dalili za uvivu. Ha? Uvivu wapi? Wewe jua kali huko kazunge barabarani. Sijaji hayo. Haya ndo nini shoga? Ile siku ile ndo nini kunifanya mimi kama tambara bovu nalielekea popote kule mpaka kwenye michango nalidekia. Eh? Wewe shoga yangu kunifanyia hivyo. Bora angenifanyia mtu baki ningejua ni mtu baki kuliko hata wewe mtu ambaye ni shoga yangu tena shoga yangu wa hapa. Nilipigiwa shoga yangu. Upitiwe kitu gani? Upitiwe ndio ubadilishe nguo ya watu. Tena nguo yenyewe taiti shoga yangu. Kweli? Bahati mbaya ni. Ah, bahati mbaya kitu gani? Ungeipenda mimi nisingekupa. Nisingekupa. Ungeniomba mimi nisingeweza kukuazima. Nilipigiwa shoga yangu. Kitu cha kufanya sijakipenda tena sijakipenda hasa na naomba siku nyingine usikirudie. Wewe mwili kama huo na ile taiti yangu sitakosa hizo ushaitanua. Mimi nitaingia kweli. Ah, shoga yangu. Hivyo nilikuwa na mpango unajua kikishuka hiki nije kwako shula. Uje kwangu wapi kati kwa ile juzi ni kwako? Kwako. Nataka fani nikione kichekuma cha maua. Umeshia bibi usitaki kuniharibia siku. Okay. Hey, bibi wewe ujue kama kigoma kesho kutwa. Naomba tena nilisahau shoga yangu hiyo. Usijali mie tena mimi ndo mama mashauri. Ni lalangu jekundu shoga yangu. Na nyekundu wewe inaendana. Tena wacha wewe. Na mimi kesho naenda mtumbani shoga yangu naenda kwa nyingine mpya hiyo hali yako. Ah shoga yangu maana nakupendea hapo na hichi kibodi. Kipupwe, kwa nini kila siku niwe narudia kuongea maneno hayo hayo? Mara ngapi mimi nakwambia nakupenda hutaki kunielewa? Mimi nakupenda. Na nahitaji uwe mume wangu wa ndoa, uje kuwa baba wa watoto wangu. Unamng'ania mwanamke wako kila siku, unamng'ania mwanamke wewe mwanamke mshamba, mwanamke aeleweki. Kila siku madila, kila siku shule, aeleweki Jumamosi, Jumapili. Hebu nielewe, niangalie kwanza. Kwa nini hutaki kunielewa? Mimi niangalie kwanza mimi mwanamke ninakuwa. Niangalie. Utanifananisha mimi na mwanamke wako? Mimi mtoto wa mjini bwana. Yaani ukiongozana na mimi kila mtu atakupa respect. Mtoto ninalipa. Mtoto sina kasoro yoyote. Ah, Waswahili wana maneno yao wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yaani hapo ni zaidi kabisa dadangu wewe una force. Ushanielewa bwana. Na kitu ambacho unachokitaka mimi nimeshakwambia kwamba sikupendi. Yaani sikupendi kabisa. Yaani wala sikufikiria hata kidogo katika maisha yako. Au wewe labda una matatizo. Kwa sababu ukiniwa mimi kwetu utaishi bure. Isitoshe bodaboda utarudisha kwa bosi wako, babangu atakununulia pikipiki mpya tutakuwa wenye maendeleo. Mbona unakuwa sio muelewa wewe mwanaume? Kwa nini lakini nionge nini mpaka unielewe? Unielewe. Aeleweki mbele wala nyuma kama kitumbua. Ushaelewa bwana. Wewe labda tu nimekuambia kitu kimoja cha msingi ambacho unatakiwa ukifikirie. Mimi sifikiri kabisa kukupenda na sasa hivi muda sio mrefu roho itakuuma kwa sababu mimi hapa ninavyozungumza mimi ni mwali. Mimi ni mwali na nishatoa barua. Na ndoa muda nakwambia ndo nakwambia kabisa na ndoa muda sio mrefu ndoa inafungwa na utamwona bibi hapa anapokuja hapa kuja kukaanga mchele nazi hapa kachapa kwa mapikopiko yake yupo kama chatu.
mwili mzima atapakwa mapiko mpaka kwenye shingo, utaumia sana dadangu, utaumia sana. Yaani wewe cha msingi wenzako wako wanampenda mtu kama mtu ampendi, watu wanachokifanyaga hata tukiangalia movie za Kihindi, tukiangalia movie za Filipino, tukiangalia hizi movie za kibongo za bongo movie, mtu anajinyonga. Jinyonge ufilie mbali, usione mimi nitakavyokuwa hapa naenda kuoga nimevaa kanga moja au nimevaa msuli na ingia zangu kuoga, nikitoka hapo naingia ndani napiga mchele nazi na lala. Baada ya mwaka watoto, utaumia sana. Ndio nakwambia utaumia sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja, ukubwa hapo sio wengi wa kamasi. Wewe una kalili. Kwamba kila anaoka masaki ana hela. Masaki nyingine ziko huku Zalamuni. Kwa kina Kingwendu yule mchekeshaji kuna masaki kwao pia. Na sio kila anaovaa koti jeupe ukajua labda daktari wengine wanauza mabucha. Humo hamna kitu dadangu. Mimi nakwambia kabisa, ni hiyo bodi ya fuso injini ya bajaji, hamna kitu humo. Hata ukigeuka, hamna kitu. Hamna kitu. Hujanishawishi hata kidogo. Hata kidogo. Sasa unakosia vipi? Bibi, hebu nisuke hapo leo, nataka unisuke vizuri. Kama ulivyosuka ile siku ile tulipoenda kwenye kile kigodoro shogea. Unanilipa? Ai. Mimi na wewe tena. Hatukanywa ile 5. Azizidi 5. Kashazidi. Sasa nikwambie shoga yangu. Shoga kwanza msuke wewe na mimi nifumue hapa nisuke. Mimi naye kashaanza. Sione mtu kanyamavi basi naye anataka kunyapo hapo. Utashangaa mtu anauzwa na anataka mwanamke kupendeza. Hebu niache. Ehe, nipo bure. Yule mwanaume sasa nikwambie, yule mwanaume wangu mimi kipupwe. Mpenzi, mpenzi chokolati, mpenzi siju usiseme mpenzi nini. Mwanaume mtu atoi hela. Mwanaume akakupa 2000, 2000 ndio kama 2000 hiyo ya chakula, hiyo uende saluni, hiyo si ukafanye nini? Hapo bado hujanunua madela hivi ungekuwa ungekubali. Wewe nao umezidi. Mwanaume gani wewe ufuki kafilini? Kwanza wewe mwanaume anania gani na wewe? Anataka tukae vile vile sio, lakini mwenyewe yuko baby. Nataka nikuoe. Mtoto mzuri, mtoto umependeza, mtoto beautiful. Wewe usijui unang'alang'ala, ukipita shoti watu mate yanawatoka, shoga. Mimi ninachotaka kukwambia. Sio kwa hivyo tena. Bahati achezewe aiji mara mbili. Bahati bahati ya nini? Mbona watu wengine hawabahatiki je kubahanga? Mbona wamesokwa na hela? Haya nitoke. Na nipotezea muda ujue. Kwanza kasha nifika hapa kwenye kifua. Ye Jose, kaka unawaka, kaka unalukaluka fulu la, yani ukipita watu wote leo unawasuhuza jamani. Kawaida tu. Upo. Kawaida. Ah jamani wewe. Eh niambie umetoka wapi tena kumake na kuona au kinaluka leo? Kwa kuchukua advance tu hapo. Ah bwana. Tusijimane bwana, ndugu yangu bila kuniambia. Wasi unanijua mimi mtu wa kigodoro, kigodoro nikikisikia kwa milo yangu. Unakumbuka mwenye shamba ulivyonifanyia? Yani umenifanyia kitu leo inapenda. Umenipigia singeli, yani ule mfanya sumu. Mungu ampe maisha marefu. Ah kwanza wewe sikio umeomba nyimbo ni kurusha, nimekusha hapo nakuja kushangana kutafuta usikuoni. Ah bwana. Shoga yangu alikuwa na wewe nyumbani kwangu. Mama yake mkali, baba yake mkali. Tungekaa mpaka saa 6 hapa tungekuwa tumevunjwa miguu leo. Ungeniona mimi sijali nimesimama hapa au uongo shoga yangu? Kweli shoga. Niko vipi nini tena ndugu yangu? Nipo nimejaa taa. Naomba usinisahau kwenye yani kwenye kigodoro. Mtangatumu nampenda. Nampenda. Sawa vipi? Niambie. Eh zile namba zangu unazo kwanza? Ninazo namba si ndio hapa. Nipigie sasa jamani. Nipigie mwenzako roho yangu inanipita puta mimi kwenye kigodoro bwana wewe. Una wasiwasi gani? Sasa je, mimi muda wote nakuja kukupa kampa. Sio unajua tena mimi mtu wa kigodoro. Nikicheza wewe kuume unanitega. Wewe acha wewe. DJ Jota wewe. Wewe usisahau basi kunipigia. Nitakupa taarifa. Ah poa basi namba 5000. Sasa 5000 na wewe naye bwana. 5000 nyo kweli naye. Ah wewe usisahau bwana. Wewe unakumbuka ile nyimbo dusi sahau ile nyimbo ninayoipenda eh. Naomba usisahau kuniambia. Sasa hivi kunipigia hata kidogo. Stunoka. Wapi tena? Umeanza Jose. Kwa hii shilingi 10000 yako ndio unaona la kunipa mimi ili uondoke na mimi, si ndio? Wewe unioni hapa niko na shoga yangu? Kuna tatizo gani? Tuna tatizo gani kitu gani? Wiki jana umesema unakuja kupiga muziki mtaani kwetu. Naomba nitafute mtoto wake, mimi nipo mtoto wake mapema. Baada ya kuja saa 10 njoo saa 6. Nimejia top utanikuta. Sawa bwana, haina usiniongopee bwana. Sikuongopei, na mtoto unazo utanipigia simu. Hamna roho na kuaminia mama watoto, sawa? Ndio hivyo tena. Poa. Unanipigia simu mimi sasa, ni kuna mteja wangu anaitwa Peter yupo Kariakoo, kuna mteja wangu mwingine anaitwa Godi, kuna mwingine anaitwa Chidi, wote wako Kariakoo pale.
Sasa walikuwa wamenipigia simu niwachukue niwapeleke Kunduchi. Hivyo ni kwa sasa naingia kali yako naenda kwa nawachukua wale pale wakifunga maduka yao nawapeleka Kunduchi. Wewe umenipigia simu. Unaenda kwa kila siku. Ndio zinatamtoni hizo. Zinatamtoni hizo mchumba wangu. Umenipigia simu mimi nimekuja hivi hivi. Ndio nimekuja hapo. Sikiza nikwambie. Hapa sijakutia hicho. Nilichokuitia hapa ninachotaka. Cha kwanza nahitaji neno kwa jina mamangu anaumwa. Afu cha pili kuna marafiki zangu wamenipigia simu leo kuna new fashion kutoka sawa. Na cha tatu nahitaji hela kwa sababu hilo lonipa imeisha. Yaani hiyo ngoma hiyo leo mnakuwa imekutana hiyo double line hiyo kwa sababu leo ndio siku ya kupeleka hesabu. Na bwana chumo naye usipopeleka hesabu hakuelewi. Na unanyang'anywa pikipiki. Wewe vipi? Wewe mwanaume wa aina gani kwani? Eh? Nimekwambia babu naomba hela. Unajua kitu cha hela? Naomba hela. Sijaje kusikia sio hesabu za bosi, sio nini? Wewe na bosi wako mtajua. Ah, mimi sina kusikia basi. Sikiliza basi baby, babyto, mamito. Nisikilize basi baby wangu. Nisikilize basi. Mimi nishakuwa mtoto. Nisikilize basi mchumba wangu mtarajiwa, nisikilize mwenzio na mimi nizungumze. Mimi leo ndo napeleka hesabu. Basi tufanye hata kesho kidogo nikipiga mishindo kesho nikuletee. Sasa leo mimi hela natoa wapi? Kule mwenyewe anataka kanikabidhi chombo hiki. Sasa namna hiyo chombo leo kinaenda mlama hii. Usitaki kunitania sawa? Wewe mwanaume hauko peke yako katika hii dunia, umeelewa? Wanaume wako kibao, na wanataka mimi wako wengi sawa? Kwanza wewe ni yani ni uwe mzigo wenye msumari kabisa. Aliyakuwa kitu changu kina upala, umeelewa? Muda wote na saa wote naweza nikakutupa chini au nikakubwaga chini ili nisije nikajitoboa. Sio umenipata? Aya naomba hela. Sina maneno mengi. Nimekwambia naomba hela. Si usitaki kunichanganya sawa? Sasa wewe bado sasa hapa. Mtaka mengi saba upata mwingi msiba. Naomba hela baba. Hapa hii hapa 30 hiyo hesabu yenyewe 45 30,000 hiyo sasa silite ni hiyo wewe na hizo bleta hiyo 7 hiyo sasa hiyo hapo 30 naomba nisikilize na vitu vizuri bado vinagaramia sio unachokiona unachokiona tu tazani kinangani zabu. Vingine baba utakuta rudi. Vingine shabu. Mimi shabu nikipokwa. Nimwambia kweli sia zangu mimi nakupenda na nataka unioe. Nje kuwa mume wangu, nataka nijenge familia na wewe. Kaniambia au mimi si na mchumba wangu, si nini? Si utamuona mpaka piko, si utakuja kupika nani. Nazi kaongea mimi na chungu mzima akashwa mengine akuntusi. Yaani mpaka nimeshindwa, lakini bado mimi nampenda. Sikiliza mwanangu, umekosea. Unapomtaka mwanamume kuna mbinu zake. Sio ukurupuke tu ukamwambia mimi mzee nakupenda mimi mzee unioe, anakuona muuni hakuoi. Na hatakubali mwanamume hata huyu mmoja. Kwa sababu gani? Mwanamke lazima uwe na mbinu. Mbinu ndizo zikazosababisha yule unamtega anajifuta mwenyewe kama mbwa anavomfuata chatu. Upo? Kwani mimi hata baba yako? Mbinu zangu. Alikuwa na mwanamke wake wa bala. Alimwacha aliondoka kwa bala. Mama, anicheze mimi mtoto wa pwani nilizifanya mbinu mpaka nikampata mzee Mau. Wewe unachelewa chelewa nini? Lakini sikiliza. Akijaribika kitu. Tatizo lenu nyinyi hamjui mbinu ila mimi leo nitakupa mbinu. Mama, yani hapo tu ndo unaponifurahisha mimi. Na hivyo ndio itakavyokuwa. Mama bwana. Kwanza unawezaje kuondoka wewe asubuhi kule ndani uliacha kitu kipupwe? Sijaacha kitu vipi? Wakati nimeacha 2000 hapo katika meza jamani, 2000 ya noti hapo, nimeacha 2000 ya noti kabisa hapo, 2000. We kipupwe usinitanie sawa? Nina akili zangu tokea nimezaliwa mpaka nimekuwa sijawahi kufikia hatua ya kutaniwa namna hiyo, umeelewa? Mule ndani uliacha hela sawa? Usinifanye mimi kama hao watu wengine, umeshanielewa? Labda tu nikwambie kitu kimoja, mule ndani mke wangu jua kuna panya. Na huenda hiyo 2000 nilivyoacha hapa imepeperuka au panya akaichukua, kwa sababu mimi nishakuona panya mkubwa mwana ukubwa wa nguruwe. Panya yupo kama Noah. Kapita hapo panya mkubwa kabisa kama nguruwe. Babu wewe vipi? Mimi haya yananihusu. Yananihusu haya. Leo nina shughuli rafiki yangu sawa. Nahitaji kwenda kununua sare ili na mimi waweze kuja kwenye shughuli yangu. Wao nafikiri mimi nitaka vipi? Ina maana mimi leo nisipende kwenye shughuli yao wao singe kuja. Sasa ukisema hivyo unakuwa kama unanikomoa. Mimi nimekwambia sina kitu. Na hapo katika hali ya kupimana. Tumeshapimana vitu vingine naona ndio tumepimana fresh. Lakini kwa tabia hiyo unaoniletea hata ndoa yenyewe itakuwa ipiti. Kwa sababu wewe unakuwa una nidhamu. Wewe unakuja kunisemesha barabarani ndio watu wajue kwamba una. Tunataka tuongelee ndani, si ungeniambia mke wangu mimi nataka kutoka. Hebu njoo tuongee, tungeongea vizuri tugalewa. Kwa nini unataka kunje? Muziki ukina mambo ya kutoka hao wanaotoka wana muziki. Hebu nisikize kwanza.
Eh, wewe unajua papa. Sawa. Alafu mimi naye tupenda. Nakuomba basi nipe hata 10,000 tu, 1,500 ya dela. 1,000 hiyo naobakia nyingine tu. Mimi nitafanya kula. Nile dagaa, nile bamia, nile mchicha, nile matembele. Hiyo si shauri yangu mimi mwenyewe. Mimi sina hela bana. Nishakwambia sasa hivi wale askari ambao wanatusumbua sana. Sisi pikipiki zetu sasa hivi hazifiki kali yako. Tukifika kali yako wale askari wanatukamata sisi. Shaelewa. Wale wanatukamata sana, biashara inakuwa ngumu. Wewe ukija kijiweni pale ukizikuta hizo toyo unaweza kusema uko Japan, kumbe uko Kizuiani. Zimepangana msululu na mtu kundamilia. Biashara hamna baby. Basi baby, sikafiri. Naomba tu basi hela please. Afu wewe mwenyewe unajua uzoefu wangu uko kwenye nywele. Kidogo. Eh, kwa kidogo ukiangalia ukiwa unaongea usitumie hip hop. Tumia R&B, bembeleza kama Maro. Ukiona bembeleza kidogo mtu anakuwa anakuelewa. Sawa. Toa baby. Kuna hela fulani hivi huko. Watu wanatangaza sana sasa hivi. Kuna hizi 500 za note. Za note, eti note, za silver. Hizi ukienda ukiyarusha kwa sonara hizi inaweza katoka hata 1,500,000 au 1,300,000. Ni madini. Sikia nikwambie. Usikwende kunifanya mimi mtoto mdogo sawa? Hiyo hela baki nayo mwenyewe. Ah, basi bwana. Haya mwekundu. Eh, mwekundu utaroka na mtaka mwekundu. Msimbazi. Ana 0.41. Msimbazi huyo. Mm, ndio msimbazi kweli huyo. Basi ndio hivyo basi nayo uko kwenye ngoma leo ukienda basi sote na ndio ni unofeni na kwa sio vizuri. Wewe ni mchumba wa mtu mdogo unajisikiri. Kidogo tu natikisa hivi. Afanani hizo. Jamani, umeanza tena. Hizo sina zikutaga hizo kwenye kwenye pweza hizo ukinua pweza pale kuna kuwa na pilipili hiyo. Ndio hizi babu umeshiwa una, nenda. Unakula pilipili. Eti pilipili. Unakula pweza una si chachandu hizo. Ndio hizo hizo chachandu. Shosti. Yaani nakuona hilo igi leo umelingangania, ili umelingangania mpaka unasema basi aya ile shule imepata mtu eh. Ndio maandalizi ya shule tena mimi. Chizalizisho gani niambie? Sasa leo shosti nimekuja na kitu kipya. Kitu chenyewe original babu mpo. Leo hivi ninakwambia ni mida fulani fulani hivi. Siju saa moja twende, siju saa mbili, au saa tatu tatu pita kondo vizuri. Saa moja na nusu, shoga. Aa, unajua nataka nikuongee nini? Shoga leo, nimelipata bwana. Unajua bwana? Sio hivi vijibwana vyenu vya shilingi 2,500, 3,500, 4,000. Leo nimepata bwana, bwana aso la kutoa 100,200. Mpo. Na nataka twende tukampunge kama mgonjwa na mganga wake. Upo. Tena kumpunga huko kingine shogangu. Mie riziki tena. Hey, leo mwendo wa Zanzibar bibi. Ah, mimi naenda kitu cha dompo bibi. Na chezea mimi. Nipendele afuate upepo. Ndio tuendelee yale. Haya na shogangu pande huu. Kwa hiyo chama chenu mimi mwenzenu hata sipo. Kwa sababu kila siku nyinyi nawachangia kila siku kwangu amna sherehe. Amna hata msiba. Natamani hata msiba utokee hapa ili mnichangie. Ah, mambo hayo mimi nimeyachoka. Umeona? Makubwa madogo yana wenyewe. Eh. Ndio natoka hivyo. Mambo gani? Uchana tena mambo yako huko. Shikamo. Marahaba. Huyu mtu wako yupo mwandani? Yupo huko ndani. Nani tena? Toka nje utamjuaje wakati hujatoka? Ah, sauti tu mtu anaweza kumjua. Mbona kwenye simu mtu anaongea naye anajua sauti ni ya mtu fulani? Mwingine sana kwa bado. Ah, mama mwenye nyumba. Shikamo mama. Shikamo mama kipenzi. Usizani kama mambo yenu siyajui. Najua kila kitu. Na nilishakueleza masheti ya kwenye nyumba yangu yote uliyaelewa. Sasa nahisi unataka kunivunjia heshima. Sasa ninachosema kama unataka sherehe uwanja huu, oa binti yangu. Eh? Lakini yule unaotaka kumooa hapa sherehe hakuna. Sherehe katafute mji kokote. Kafanye sio kwangu. Mama unazungumza nini mama? Huo ndo agreement, huo ndo agreement. Agreement gani? Mkataba kwa Kiswahili ndo mkataba wetu unavyosema hivyo mkataba. Mkataba mimi nimeuangalia vizuri na nimeusoma kwamba masharti ya mkataba nifanye usafi. Nisibuguzi wenzangu. Nisipige makelele. Nikaandika na makelele. Sasa usipige makelele na unataka kuleta mirushalo hapa sio kelele. Makelele ambayo yameandikwa mbele ni kama nikirudi niseme unazungumzia ulifikia makelele ya kufanya yeye nini? Ndio hayo sitaki rushalo hapa nyumbani kwangu. Utaki vipi sasa mimi nitawaje kimya kimya kwa ni msiba ule? Ndio nasema hivi. Ukitaka makelele hapa oa binti yangu. Mama unanilazimisha vipi mimi kuoa? Unanilazimishaje mimi kuwa binti yako? Naomba nikuulize. Ulikuwa unajiona wanawake wakoa mpaka unaenda kuoa mwanamke kama yule. Hajulikani mbele wala nyuma. Kama mjusi. Hivi wewe ukoje kwanza hivi? Unamwita kikaragosi. Hivi una taibu. Kikaragosi si yule yule wa kwenye kilikuu, mke wangu unamfanisha na watu wa kwenye kilikuu. Amekosana naye nini?
Wamekosana vingi tu. Sasa sikiza nikwambie, ukitaka tuelewane hapa, oa binti yangu. Mimi binti yako siwezi kuoa, na ndo kama hivyo mimi na nimeshakwambia mkataba wangu bado hujaisha na shughuli hapa lazima itafanyika. Mimi nakwambia ukweli. Shughuli hapa inafanyika na unachangia bati hapa. Mimi nimechangia, si nimetoa. Unachangia tofali hapa mpaka ulazimishe. Kwanza unachorazimisha hii nyumba ya kwako wewe. Sasa wewe ukisema hivyo mama unakuwa unakufuru. Wewe mbona baba akakuoa, baba mumeo wewe mwenye nyumba hii? Mbona akakuoa wewe, ueleweki mbele wala nyuma? Mtoto, ishi hapo hapo. Hivi wewe uliniona mimi enzi zangu? Nilikuwa mdogo au sijazaliwa? Na ndio maana hujui chochote. Kwa sababu ungekuwa unajua nilivyokuwa enzi hizo, nilifungasha kila kitu, mabwana wote wako hapa. Ulikuwa handsome. Huyo mzee mao mwenyewe kanipatia bahati. Hivi wewe ulikuwa unanijua mimi wewe? Sasa mwanangu amekamilika idara zote, ana vigezo vyote. Unakwenda kuwa kitu kisichoeleweka? Jipo una akili sawa sawa kweli wewe? Kisichoeleweka yule kapo popo baba. Sasa ndio nishasema marufuku hapa makelele. Kuna nini hapa? Elewana na mwanamume mwenzio. Nielewana nini bwana? Mzee baba shikamoo baba. Unajua baba kusema kweli sisi hapa wazazi wetu kipindi nyinyi mnajenga wao kipindi hicho walikuwa wanaruka joka sisi tunateseka sana. Baba yangu mimi lazima tu mimi niseme ukweli. Tena bora ulivyokuja mwanamume mwenzangu naweza tukaongea kiume. Eh baba yangu baba mwenye nyumba au faza house au faza god ushaelewa. Kitendo ambacho anachokifanya mkeo mimi kinakuwa kama cha kuninyanyasa. Au kwa sababu sisi kipindi nyinyi mnajenga baba zetu walikuwa wanaruka joka. Kwa nini mimi yeye ananyanyasa na nyanyasa vipi? Au kwa sababu sisi hapa hatuna nyumba hapa mjini. Sasa hebu ngoja sikiliza. Mimi naonewa. Sikiliza basi kwanza wakati mwingine watu wakubwa kikwambia maneno nayo yatafaka kali kwanza usio nabisha hivyo hivyo tu unaona kama mama yako anakuambia mume mwingine tafali kabla hujabisha kwanza unatafakari ili ndio au sio lakini usio nabisha moja kwa moja mimi siwezi kumuoa binti yake yana lazimisha mimi niwe binti yake anakuwa ananyanyasa na bora mara 10 yule binti yake ungekuwa umefanana naye wewe bora kidogo angekuwa mzuri kuna kitu sasa mimi nifanane mtoto kike si mwanao wewe wakati mwingine yule mama wakati mwingine maneno unasema kweli mwingine anakosea lakini mwingine kule anakuambia simtonyaye jeuri no bwana alafu maneno yako uchague jinsi ya kusema wewe unaropoka tu si mwanao yule Wewe si mimi ndamalizana yule mama sawa? Hamna shida. Na mambo mengine ukiambiwa na mamako unafikiria usio unabisha moja kwa moja. Na usalo la kumwoa mtoto wenu. Na huo msuri baba kama nikija na visodo tunacheza draft. Wewe kutokana na mama sawa. Sema yule kiongozi wa siasa umefanana naye kwenye ndevu. Kama yeye. Mzee wa kanda kaskazini kama yeye nywele zake vile vile yani ukiangalia ile ile. Aisee duniani watu wengi hawaelewi. Hapa baba anasema mkidige utawekwa na watu watatifuka na ngoma na nachukua jiko. Sasa na yani shoga zangu. Naombeni mkae mnisikize kwa makini, tena mnisikize kwa makini yaso na hayo masikio yenu na macho yenu naombeni mnipe mimi. Yaani hiyo siku ya shughuli yangu. Naombeni shughuli iwe pambe. Unajua kitu pambe? Pambe kweli. Naomba shughuli yani itikise mtaa, mtaa mzima utikisike kama dunia mpo. Yaani kuna vitu ambavyo vichache tu havijatimia katika yao tulizokuwa nazo. Naombeni mjitahidi hasa wewe riziki na kutegemea na atakaiwe pambe lifunge kigodoro mtoto kiki haya. Huyu hapa hauna. Yule pale hauna. Pole. Hauna. Yaani usijali shoga yangu. Utapendaje? Riziki dada wewe ndio mboni yangu. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Kini bwaga wewe tu mdogo wako nimeshuka upo. Shoga yangu. Si unajua kama nina bwana mfanya kazi serikalini. Sasa hivi kafulia. Nilikuwa napewa laki sasa hivi napewa 3000. Limenishuka hatari. Hivi hapa nina 400 na meki naenda kununua vitafunio. Shoga yangu wewe usitajabiki. Shoga yangu ni wakati wa mabadiliko. Wao mabwana wa serikalini hawahitaji shoga yangu upo. Magufuli kabana kila pembe ya nyumba kati yako meongwe. Tafuta mfanyabiashara bibi mfanyabiashara anajua kumpetipeti mwanamke, anajua kumtunza mwanamke mtoto wake unatunzika. Naomba nitafutie baba usije kaniharibia shughuli yangu kwa sababu nitamrudia yule John niliyomwacha kipindi kile. Eh, ndio mwenyeambia uongo shoga yangu. Sasa hivi kama mchalo hatari. Yaani. Shoga yangu shida hiyo. Na kwani shida hiyo? Kilichofanya mcheke badala ya kuniona mimi kitu gani? Maana muda wote mmekaa mnasoe zenu, mmeniona mimi ndo mmeanza kucheka. Kitu gani kilichofanya mcheke? Bibi samani Hapa hujakuta kisiki wala hujakuta gogo. Salamu ni muhimu sawa bibi, umekuta binadamu hapa. Wewe. Sijaona. Wewe! Unasemaje? Samani dada, naomba uwe na heshima na uwe na adabu sawa? Usione kila mtu aloka hapo size yako upo. Misiki siye. Sijali unanitafuta. Sijali unanitafuta. Nikutafuta ili waje. Nikutafuta ili bala langu. Sijali unanitafuta. Nani nilijua bala lako wewe? Nani? Akili zako vizuri. Sio mtu aina yoyote. Jeshi langu la mtu mmoja kama hapo kanisani. Kama langu la mtu mmoja sisi tukutana watu wanne. Sijali unanitafuta. Una shida gani? Sijali unaniwaje. Nikutafuta ili waje. Nikutafuta ili waje. Kogopa. Mimi nakogopa. Mimi naomba. Mimi naomba.
Wewe bwana mzee wangu bwana kusema kweli bwana kwenye shughuli bwana imeenda salama. Ndio. Salama salimini na shughuli tunashukuru tumemaliza salama. Kwa hiyo japokuwa mzee wangu sijakuona lakini nikasema siwezi kukulaumu bwana. Na katika shughuli baba watu wote sio kwa maana kwenda. Wengine wanawakilishwa na wale ambao wako nyumbani. Ndio. Yeah. Kama hivi nchi ukisikia labda Tanzania, Marekani kuna ubalozi wake wa Marekani, sijui Kenya kuna ubalozi wa huko. Yeah. Ndio inakuwa kama hivyo. Na muhimu kushukuru shughuli imeenda salama. Tumerudi hapa tunaendelea maisha mengine. Ndio bwana. Si hiyo anasema msafara wa mamba huo. Ni kweli. Kwa hiyo mzee wangu mimi bwana tuko pamoja bwana. Maisha tu yanaenda vizuri, tunashukuru. Mungu anasaidia hapa napumua bila ushuru. Mungu hajaniumba kunguru napiga mchele nazi. Kwa hiyo baba bwana achangile bwana mzee wangu kuna jambo bwana nataka ni uniwie radhi kidogo. Sema kweli kama unavyojua bwana hakuna shughuli ndogo. Yaani kweli. Unaweza ukasema shughuli yako wewe upike kilo zako mbili za mchele lakini ukaja kushangaa inavuka. Jirani kuna shughuli yote pale jirani pale. Hawapiki wale. Hawapiki wanategemea watakula shughulini. Wale sio wanakuja na pasta, mtu anakuja na pasta na ndizi yake mwingine anakuja na pilipili. Sasa. Kile bwana kimenifelisha kusema ukweli mpenzi wa Mungu babangu bwana mwezio mambo yangu hayako mazuri. Sijakuja sijajia hilo. Mimi nimekuja kwanza kukupongeza shughuli ni salama. Lakini vile vile mimi katika shughuli yako sijatoa mchango. Kama sijatoa mchango mwezi huu wewe kodi usilipe. Mimi bwana nakushukuru kama mwanangu tunakaa vizuri yani. Ah na kweli baba mimi kama mwanao. Sana. Mimi wewe kama mwanangu Na ukubwa gani mbele yako? Na hata tukiangalia hivi kama tunashabihiana kuna Sasa ukiwa mwanangu moja kwa moja utataka ulisi wewe. Kama mwanangu na ndio ushatua hapo. Kwa hiyo kama mpangaji. Wewe kama mwanangu utataka ulisi sijui nini? Naweza nikadai yatu tena hapo. Baba kweli. Sikiaba. Baba. Namba ngozi zangu zipo nifulia. Alafu mimi niko ndani nimelala. Naomba nifulia sasa hivi. Ni sawa mshida. Kwa hiyo bwana baba katika swala la kodi. Ngoja kwanza. Hebu acha hapo kwanza. Haya mambo vipi bwana? Poa, mambo poa. Lakini mambo si kusaidiana, kusaidiana kitu cha hiari. Mbona kwa kama lazima unalazimishwa? Alafu kwa utaka kuolewa juzi tu hapa. Ina maana yeye kachoka kazi gani hizo kubwa mno mpaka mbali. Unajua vitu vingine viko na hapa. Mzee mimi nakushukuru sana. Nakwambia tu kwamba ukuja tena mbwa utengeneza msikitini. Na hii ndio mwanzo hii. Hii unalazimishwa kufua, baadaye unakunushwa nazi, utafundishwa mwimbo wa taarabu kumunia nazi, afu unakaa upande kwenye bosha mbuzi. Na unene huo utasijua utakaaje. Nakunjika. Hii gari. Haya baba mimi niko ndani. Niambie ndugu. Fresh na kwaje? Shwari shwari. Muda wote nilipo hapo naligandisha hapa. Baba nilikuwa nashusha mizigo bandarini kidogo. Niambie. Container za kutosha. Maanake nimekula nusu nimeshusha kilo moja. Mniweka sana hapa. Na pole kwa kukuweka. Sasa bwana sikiza nikwambie kitu bwana. Katika kile chama chetu kile, ndio mkuja leo ndo zamu yako. Chama gani? Kile chama chetu tugiana kadi kile. Leo ndo zamu yako. Mimi nisharudisha kadi tayari. Mmrudisha nani? Mwenyekiti. Lini? Siku hiyo mimi nimemtumia nimemsendia kwenye WhatsApp kwa sababu nilipiga picha ile kadi. Kadi ilishapotea tayari. Haja kuonyesha kwani ushahidi? Zile kadi tuligiana kwa mikono, tulishiane kwa mikono. Sasa mikono inahusika nini na chama? Sasa ndio tuligiana kadi kwa mikono? Tulishiane kwa mikono. Mimi nishajitoa bwana. Wewe unachokifanya unalazimisha. Tatizo lako wewe bwana IT wewe unakwepa kwepa. Haiwezekani wewe unasaidiwa kila siku, sisi wewe usitusaidie sisi. Leo zamu yako bwana. Kene mfata na mbele wali ngumu leo zamu yako wewe. Na kwa nini unakwambia hivyo ujue? Chama kina michango mingi sana. Wewe sio tumemchangia mwenyekiti kwenda guest. Wewe kuna michango shako na mtu anachangia kwenda guest. Sasa sikiliza bwana. Isiwe taabu bwana. Fanya mpango nipe hiyo amana tumini ondoke. Amana mimi nitaibebaje? Amana kubwa ujue hospitali. Wewe mwenyewe utajua kwa tabibu mgongoni au kichwani hiyo amana hapa ilete. Wewe sema tu hapa labda tukopeshane lakini masuala ya kunilazimisha kwa kwenye chama mimi no away. Alafu nirudishie yangu. Lakini sio kusema kwamba mimi nitoe kwa ajili ya chama. Mimi kwenye chama nishajitoa muda mrefu sana. Kwanza kwenye chama sasa hivi kuna masuala kukatwa. Kukatwa. Wewe umekatwa mara ngapi? Mimi. Nimekatwa mara 3. Sasa hii ya mara 4. Ndio sitaki. Sasa mimi ndo nasema hivi basi mimi nitakuazima. Hebu niazime kwanza afu nitakurudishia basi. Maana mkiambo kweli sasa mtakoongo basi rudishi. Tupinge. Shahidi anakuwa nani? Shahidi nani? Shahidi nyumba. Shahidi Mungu. Hapo shahidi Mungu. Shahidi Mungu. Alete. Shahidi Mungu. Kata. Kata. Kata mwenyewe. Kata mwenyewe. Kata. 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 Inatosha. Alete mama. Na usiponirudishia. Si tushasema shahidi Mungu. Nakwambiaje usiponirudishia. Inafika hiyo shahidi. Ah, sikiliza nakwambia. Haya. Mimi najiua tu. Naenda kukusubiri gitini. Ikifika tu bwana mbona bwana Mungu wewe. Ndugu yangu namdai huko. Nakuja kushitaki huko kwa sababu ndio ulikuwa shahidi.
20. Mimi naona mkataba umeisha hapa. Mimi ngoja ni. Haya poa. Lini? Tushapinga, mimi swali lini sijui. Siku yote mimi nitakurudishia. Wewe sema hivyo hivyo. Wewe sawa, nimesema usimechukua basi na sio kufuria hilo umesahau. Haya. Sawa. Na ukikaa nayo sana muda mrefu naenda kujiunga kwenye kile chama kingine anachonihitaji kila siku cha Panya Road. Sasa nikishaingia kule baba siku moja tu narudisha hela yangu afu najitoa kwenye chama. Hapo shilingi yangu. Babu kweli. Anasala chama kila siku chama tu chama. Tunaunganishana sisi kama watoto wa kike tupo kwenye vikoba. Na nani ni? Wanaume wazima na bedevu wetu chama cha kuunganishana. Unataki kula naomba tu. Wewe unataki nini sasa? Yani bosi wako wewe atakao kuongea na mimi. Okay sawa. Nakuaje mtu mzuri? Safi. Mambo? Poa. Naelekea wapi? Mimi nilikuwa naelekea hapo kwa rafiki yangu. Mwache. Eh. Mtu mzuri kama atembea jana miguu. Ah, sio mbali, hapo tu. Mwache wewe. Mhm. Pana basi tusindikize ile kumbe. Ah, lakini hapo tu sasa sio mbali. Mzuri upendeza kama hivi kutembea miguu ndio pande wapi? Mm, kakaangu hapo tu jamani hata sio mbali. Ndio yangu ndio pande. Kweli? Kama sio ya kujao. Unanipeleka? Ndio. Lakini hapo tunajua. Unanipeleka. Nimeongeaje kule? Sina samani. Au marafiki zako walokale wanakukuja hapa maneno. Unanambia mimi wewe? Hey, yaani nakwambia ndio umenichokoza. Umenichokoza hapa ndani leo pia. Na wala sio nikikwenda kokote wewe ndio mume wangu nimefika sijaolewa na wale nimeolewa na wewe. Mimi hadi najuta kuoa, yani najuta kabisa kuoa. Yaani ningejua bwana ningetafuta demu Instagram. Bora kidogo. Wewe mwanamke unaongea namna hiyo, mwanamke gani unaongea? Una hata adabu unapiga mikelele namna hiyo, mwanamke gani upendeki? Mwanamke yupo kama ngilimaji ukiwa kwa mbele, unaona aibu ukiwa kwa nyuma, unaogopa ukiwa katikati unabalo. Mwanamke gani wewe uko hivyo? Nimekwambia hapa siami na siondoki. Nipo kwa mume wangu babu wewe. Upo? Na usikutaki? Eh, na kama unitaki mimi ndo nakutaka wewe ndo mume wangu. Hapa nilikuwa naosha vyombo mtoto wa kike kwa mapana 60. Ndani chakula kipo, una hali yako kula huko chakula upo. Hapa siondoki. Sasa wanawake si ndo mnaenda kwa waganga? Mimi ndo nitaenda kwa mganga. Babu njia nyeupe hiyo. Mimi ndo nitaenda kwa mganga nakwambia kabisa. Mimi ndo naenda kwa mganga na nitaroga utaondoka naenda kukupigia jini moja linaitwa jini kitana. Hey. Kama sio jini kitana na kupigia jini kabula. Kama nisipokupiga jini kabula na kupiga jini shumuleta unaondoka. Hapa nakwambia siondoki.
Umenioa kwa matarumbeta bibi, mimi nimeingia ndani. Sasa kunitoa ndani kunipeleka kwetu unanipeleka kwa matarumbeta babu upo? Ah, maneno yale wanaosemaga yale, yale ni maneno. Sikudanganye mtu. Mbona mtu akizaliwa anazaliwa Muhimbili, kuzikwa anaenda kuzikwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. Na anazikwa na suti au na sanda? Mbona azikwi na nepi? Ndio nimeshasema hapa siondoki. Nimefika kwa mume wangu, najivaragua kwa mume wangu mtoto wa kike, kila mtu anijua. Siondoki. Asala mimi ndo nitakuonyesha. Kwa sababu toka nimekuoa mimi unjee kuniona kwamba nakunywa pombe au navuta bangi au labda mimi naenda disco. Wewe unajua stare yangu mimi nini? Stare zote hizo sina. Sasa mimi nakwambia mimi sijee kukuonyesha, mimi navuta bangi. Na mimi bangi mwenzako najifusha kama udi. Na mimi bangi nyingine mwenzako nikiendaga kazini nakula na nafanya kama mboga. Ndio hivyo, lakini hapa mimi siondoki. Ndio hapa ni tena ninacha Arusha hapa, ninacha kinajua makini. Ngoja niingie choni nikakichanganye kidogo na afuta. Nimekwambia siendi kokote. Navuta bangi mimi, navuta bangi mimi. Sasa ndio usubirie. Toka uko chooni, mbona angangania chooni, si uje huku. Njoo huku, hapa siondoki baba. Mpaka nimekuja kwa pia chooni. Unaona nimekuja kwa pia chooni? Nakwambiaje na mimi kwa kuwapo kwa kuoshirikia kwa siondoki na kana hapo hapo kwa mume wangu kipenzi. Mume wako kipenzi? Mimi sina mapenzi na wewe. Na sikupendi wewe. Wewe nako kuja kuendea sasa hivi nitakuja kukuchukulia meno ya tembo nikuweke ndani nikupekeshe. Ukafungwe. Nakupenda, I love you so much mume wangu. Toka kwa chooni kimuongea. Mimi siwezi kulove you na wewe. Hapa kazi tu kama anapojisemea Magufuli siyo wewe. Acha haya. Wewe sema hivyo hivyo hapa kazi ndio utajua kama hapa kazi au namna gani vipi. Yaani nimesema siondoki kwa kuwapa na mimi vyombo naosha hivi siondoki. Labda wewe ulikuwa unijui vizuri. Kaangalia mikanda spider. Yule mtu anovaa nguo nyekundu na lile kinyago ndio mimi. Nikujua mara ngapi? Nimeshakujua sana tu. Wewe unaondoka. Siondoki. Na kama hujanijua na mimi mwenyewe utanisoma namba japo kimya kimya babu. Kama Magufuli mazoezi na kitambi nitaanguka. Hapa kazi tu babu . Siondoki kwenda kokoti, nimebaki kwa mume wangu. Sijui nianze wapi mtoto mzuri. Mimi nimeshajua ninachotaka kuongea. Wewe sio na wasiwasi, ongea tu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Nimeshajua tunachotaka kuongea. Ha? Mie tena? Nimeshajua mtoto wa kiume umezama umeoza kwangu mimi. Mwacha, tatizo nini sasa? Wewe, tatizo nauliza tena? Vipi sasa kuzungumza? Bwana wewe, zipiko siku hizi fashion, kila mtu anachora. Juzi tu hapo nimetoka kufagia uwanja kwa shoga yangu, alikuwa na shule. Ndio nikamwona chora chora, hata sisikutishe. Ni kweli nilichokisema, wala sio masiala wala sio uongo, ni kweli. Haya bwana, mimi ndio hivyo tena, sina lolote la kuongea, ila ni kitu kimoja tu kwangu. Mimi kabla kujaanzisha mahusiano na wewe, ombi langu hili. Mimi nataka mwanaume anayejua kumpenda mwanamke. Mwanaume anayejua kumwenda mtoto wa kike, sio kila siku mangumi, mara sio kila siku sina hela, mara oh leo sio hivi, sio vile, shida kwangu hazipo, kwangu zipo raha tu. Upo baba? Sawa. Sasa unaniambia wewe nakupenda, mwisho wa siku oh baby naomba shilingi 50,000 sina. Baby naomba hata 2,000 basi nikanunua tena kijivocha niweke kwenye simu huna. Sitaki wale wanaume wanaochukua wanawake huko hapo wanashindwa kuwahudumia. Kila kitu anachotaka wao mimi sina. Leo mara hivi, kesho vile, mimi hicho sikitaki. Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Labda wewe unijui vizuri nikuelekeze kitu. Sawa. Katika familia mimi ni mtoto pekee ambaye baba yangu na mama yangu walifariki. Wakaniachia nyumba pale Kulasini. Kama unavyojua tena wawekezaji. Sawa. Kati ya nyumba ambazo wamenunua, moja ni nyumba ya kwangu mimi. Wamenunua milioni 90. Milioni 90? Milioni 90. Kwa maana leo unaniona mama niko na gari, mara gari ni kwa sababu ya hizo hela. Hivi hapa unavyoongea na wewe sasa hivi naishi roji. Mpaka nyumba yangu itakapoisha, basi nitahamia kwa nyumba yangu. Roji hii nyumba gani? Hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba hizo shida ndogo ndogo kwa sasa utakuwa hauna. Kwa swala la pesa kwangu ndo washaka. Kumbe nitafaidi eh? Bila shaka. Acha wewe. Yaani mtoto kike nitavimba, mtaa mzima atanijua. Labda kwa kukudhirishia kwa sina zike hela ndogo ndogo. Naweza kwa leo nikakuacha. Iya, kwa tabu cha tatu tunakuacha. Wewe hii ya kwangu? Hii ya kwako. Tanga mambo madogo madogo na kikubwa zaidi kesho fanya mpango. Kati majira saa 6 saa 7 hivi nikuone nikupeke kidogo kabadilike kidogo. Yaani unaniambia nikabadilike nibadilike mwili go. Nataka nikufanye shopping. Ulijua mimi ninapenda madeka kama haya. Yaani nakupenda mpaka basi. Basi sawa. Sasa hivi hapa nataka nimwahi, kuna bwana mdogo mmoja Sharafu. Nataka nimwahi pale Keko nimpeleke Magomeni. So acha mimi niende nikuache. Nikuache. Bwana usiniache. Subiri tutoke wote. Hapa 500. Tungoje nimalizie kutondoke.
Atoke. Ah, na hii ni bebe? Acha acha mama, acha. Acha. Ehe. Nani wale? Eh? Unamjua nani pale? Mimi nakwambia mimi nawajua. Nani unamjua pale? Si yule mimi namjua mwanamke yule. Nani yako? Si mamangu mzazi. Eti mama wangu. Mama yako mzazi yule? Eti mamangu mwenyewe mchanganya. Wewe ndo unamchanganya. Unachezea kichwa? Eh? Unachezea kichwa? Ah baby, mchana wote nda kuchezeaje kichwa? Unanitafuta? Si nimekuona hapa. Sawa. Sasa una kwa nini unakuwa hivi? Wewe. Kama wewe makini, pia. Kama wewe. Hey, hey, bana. Hey. Ha? Nipi bwana? Wewe ndugu yangu wewe uko wapi wewe? Rafiki yangu. Nipo kwenye pikipiki. Sasa ndio bora ungekuwa kwenye pikipiki. Naona kule bora hii pikipiki uwe kuliko kuwe mke wako. Una maana gani kusema hivyo? Wewe rafiki yangu unapotea. Napotea njia nyumbani ndio hii kila siku najua njia nyumbani unasema napotea napoteaje wakati njia nyumbani naiona. Sio kupotea huko kwako. Yaani wewe mke wako anapotea. Anapotea umri ule? Umri ule anapotea vipi umri ule? Wewe majibu yako kama Lord Lofa. Mimi naondoka. Ah, mimi sijakuelewa una maana gani? Nini unachokimaanisha? Naje kususa mimi? Ah, unasusa katika jambo lipi la msingi? Mimi nakupa wewe umbea udadavue. Hey. Unakuwa rafiki yangu uelewe. Dadavue? Eh. Hey. Na udadavuaje? Ndio nataka wewe utulie sasa ujue mimi kitu gani ambacho mimi nataka nikwambie. Una kitu gani? Unisikilize sasa wewe mimi wewe rafiki yangu. Ndio haswa mimi ni rafiki yangu kweli wa shida na raha. Umeona bwana? Hey. Kama wewe hapo ni rafiki yangu hapo wewe siri zangu mimi ndo nazijua. Ah, mimi si nakumbuka hata kipindi kile ulipokuwa unajibu sehemu za siri mimi si ndo nimekutumbua wewe. Eh, wewe ndo umenitumbua mimi jibu sehemu za siri likase mbaya. Tena lilikuwa limekukalia babaya. Umeona? Yaani ulikuwa ukitembea tembea unatembea kama gari lolo kata center bolt. Ah, sasa hivi unavyosema hivyo kunitumbua jibu sehemu za siri watu hapa wana dogo. Ah. Unaweza kufikiria mengine tena. Ah, wa. Kuwa na siri mwanangu. Sawa, mimi si kama daktari wa mifugo. Eh, wewe ni daktari wa mifugo. Ah, sio daktari wa mifugo. Wewe ni daktari wa binadamu, jamii na michezo. Michezo jamani na daktari michezo? Au daktari Liki? Hapa nimekosea kweli. Unasikia eh? Lakini sasa wewe unisikilize kwa umakini. Umeona bwana, mimi nakwambia mke wangu mimi yani mke wako wewe mimi simuelewi mpaka dakika hii. Sasa utamuelewa vipi shemeji yako bwana Mkweche? Mimi inaniuma ndugu yangu, inaniuma hizi kufanya hivyo. Wewe mimi ndugu yangu. Yule mwanamke atakuua. Ah, mbona una yani kama unaniweka kwenye question mark, unaniweka kwenye question mark? Ndio maana nakwambiaje mimi nimemuona kabisa, yani mke wako wewe nimemuona. Wapi umemuona? Ah. Wewe unauliza wapi vipi mwanangu? Watu ndio maana siku zote wanakuambia ndugu yangu, hata ya moto nayo ni bendi ile, sema hivishi marage. Eh, au aichemshi chai. Ah, au aichemshi chai. Nakuja kushemeji kukutana naye guest mimi. Umekutana naye guest? Nakutana naye guest hivi shemeji hivi. Hapo kama anijui mimi aniangalii dharau sana. Acha masiara bwana Mkweche, ongea serious bwana. Unajua mimi mke wangu nampenda sana na ndoa yangu bado changa. Sasa kama unampenda ndio maana mwanzako kashajua. Au umemkuta guest mke wangu umemkuta guest? Sasa mimi nikudanganya wewe rafiki yangu. Ah, sasa kwa nini wewe usingempiga picha au usinge mkamata? Mwenyewe umemwona? Eh, yupoje? Mwanaume wake mwembamba. Na mchukue mtoto uje akiwa mwili mwembamba kwa watu wa michezo wanakuambia kama chezi kareti uje kwa kukisia tuko mfuu. Aha. Hey. Sasa hapo cha msingi ngoja kwanza nikamfumani. Wewe umemkuta guest vipi? Kule mimi siendi. Kulingana mimi nimeumwa malaria juzi, wewe unanijua mimi afya yangu sio nzuri. Shuleni nilikuwa na kwale bonyekundu nisipigwe. Ndio sio kwa unatema udenda. Ka nani katema udenda? Ah, ulikuwa unapiga watu. Nilikuwa napiga watu. Umeshana yake wala manyekundu kwamba huyu ni mtu hatari kama danger. Eh, hey, sasa mimi nikaona kwa vipi afanye vile na sisi wakina mama tuna haki zetu. Ndio, nyie kina mama mna haki zenu. Na lazima kina mama ukiona wenzako au kina mama wenzako wanafanya mambo ya kijinga, lazima uwe na uchungu kama mama. Sasa nani mamako? Si nani kama mama kama nyimbo? Mimi mama mimi. Ah. Unamchanganya rafiki yangu. Eh, nimesema mimi mwenyewe eti nimejifunga. Eh, umeingia kingi mwenyewe. Eh, ndio ujinga sisi tulivyo binadamu sisi. Sawa sawa. Sasa kule wewe yeye anaingia na mwanaume kivipi kwenye guest?
Na wewe upo? Ah sasa wewe subiri, hebu nishikie ile dude. Nikushikia sasa wewe unaenda. Nishikie kwanza ile dude. Kuna guest moja ile guest ya Moringa House unaijua ile? Eh, ile pale. Moringa Guest House? Eh, wewe achana na pikipiki. Hebu nishikie pikipiki. Wewe unaenda. Nishikie pikipiki ya Mungu mimi ninachotaka kukifanya nitakubadilisha nguo. Naenda kuvaa nguo za ugomvi. Acha nizamza uoga kipupwe. Nguo na mikono zinalingana. Ni kwani nguo ndo zinapigana? Ah kuna nguo maalum ndio maana unakuta katika michezo ya kickboxer anavaa vipensi vile kama boxer za pikipiki boxer. Ushaona kwao ni mavazi maalum. Ndio maana unakuta hata wanaopigana pigana ngumi ya cheka Morogoro. Huyu mwingine huyu nani huyu? Mashari. Mashari. Kuna huyu huyu mtemi miaka mingi Tyson. Tyson Tanzania ndugu yangu. Keko, Matumla. Matumla. Eh, Matumla nezu unakuta ana nguo zake. Wewe huwezi kukuta Matumla kavaa kanzu. Ah. Juma Kaseja katika mpira kuna mavazi maalum. Kila vazi lina maana yake. Ah, ndio maana Kaseja anadakia nani suti. Eh, so suti bwana. Hiyo inaitwa sweater ni kama pullover, yani pullover kama mkono wa sweater hivi. Ah. Eh, ule chi mkono wa sweater linakuwa sweater la mikono mirefu. Wewe nani kipupwe? Siri yako na mimi ndo nao. Ah, ulivokata mikono miwili? Eh. Kwa hiyo mkono unao ndani mkono wako. Na wewe unao ndani. Kwa kwako lakini. Kwa kwangu mimi binafsi. Ah, maana ukiwa mtu mwingine kesi. Eh, hata ulizo mkono wako umepataje? Umepataje mkono wa sweta? Mwanangu au kama vipi tukavamia nini mwanangu ile? Ile watu ile oi barida nile papapa. Watu wanakaa tukavamia nini? Mama, uvamizi hilo? Hilo muhimu ukiwa umekunywa chai. Ah. Ukiwa umekunywa chai ndio unakuwa fresh hata ukiingia ile oi. Mkazuzu umemtia mtu robo umemngangania kolomelo inatoka mdaitia katika sanduku mnaondoka. Hiyo ugomvi na chai. Kama unasikia chai. Eh ndo maana nani hata ugomvi mkubwa anafanyika damu mbe chai. Kipindi kile 98 vita. Ilikuwa chai pale. 98? Eh. Hamna uongo. 98 kombe la dunia. Si kombe linaikiwa chai? Sawa. Chai moto. Sasa wewe mwanangu baliza. Sasa nasema hivi. Nakuonea huruma sana. Nishikie na hili hapa nishikie. Ngome cha. Nishikie lipo chai. Ni wapi? Je, yupo hii? Si ndo nyumbani kwako kwa hiki peke yangu tunaletea. Ukazane basi. Tunaletea piki. Wewe kipupwe? Eh. Ah. Wewe rafiki yangu yule mwanangu yule. Umesikia jembe? Yule mwanangu katika wanangu, yule mwanangu. Umeshana Hapa vipi? Vipi kusulia? Usiongee na wewe tulia kidevu kama kuna sambusa. Tulia kwa hivyo mwanangu. Nitakupigia mgumi utoke na roho hapa. Vipi hapa? Nauliza hapa ndo kwa shangazi.